is to consider bar and restaurant ile nauza pombe 24 hours ipunguzwe ikuwe kidogo, zile zingine zikuwe bar za kawaida za kutoka saa 11 mpaka saa 5. Wewe ukitaka kunywa ukunywe saa 5 uende nyumbani, asubuhi kichwa iko sawa sawa uende kazini. Sio tumekubaliana? So ours, this administration of William Ruto, kazi yetu ni kuchunga na kupanua biashara, na ni lazima tusaidie wafanyabiashara wote wapanue biashara zao. So wewe bwana speaker, naona ungali umechanganyikiwa. Jubilee ilizama kitambo, unaonekana una habari, or you are still in denial? Si Jubilee ilizama? Sasa serikali ni ya William Ruto, ya UDA na Kenya Kwanza, na tunataka kusema governor, umesema mzuri, unataka ulete hao viongozi waongee na rais, lakini wapite kwangu.